was the unpreparedness of William Ruto's government. Tumeona si wote serikali hawana plan, hawana idea, hawajui mvua itanyesha leo ama kesho. That's why people are dying. Haki yangu inaisha Wednesday. I'll invite all of you guys kukuja to launch haki kwa Triva. Mtu asikose on Wednesday at 2. I'll send out a media invite. Inaisha Tuesday. Na launch Wednesday. Hiyo haki inaweza beba watu 213. Tutai launch mkiwa hapo muione. Na watu, hata Noah kijenga yako watu walicheka. Fine, my dear, how are you doing? I'm happy to see you guys. First of all, you're looking amazing. Thank you so much. Look. I'm a dress. Oh, that's nice. Maybe you tell us. We're here because of Trudy Kitui, and Trudy Kitui is an epitome of will, of struggle, of growth. Na mimi niko hapa ku celebrate Trudy. Nimemwona akianza, akiendelea na mpaka kafika saizi. So I'm very happy for her. And thank God for her. So singekosa leo. Nimekuwa sijalala siku tatu. Na nimeingia kwa nyumba around 2, badala ya kulala nikasema nitaoga nianze kutafuta nguo. So I had to come for 2D. Sijaenda event for the past 2.5 months in Kenya. Sikumbuki event nimeenda, but hii singekosa. Yeah, she's unique to me. She's one of my best friends. Naitananga mama yao. So lazima ningekuja, singekosa hii. And also I'm a big supporter of online media. I can say me ni one of the founding fathers of online media in Kenya. Tumeipigania mahali imefika mpaka saizi imetokova. Expect venye tushaomba hivyo ndachukua kikapu tuchukue sadaka. Na expect kwenda live tumtumie ka kitu. Niache tu aitoke tu mpaka hapo sawa. Ndio. Na labda message yako kwa kelo inaweza kufanya. Keep going. Sasa tunaenda 200K. Leo tuende kesichukue 1 month. So nda push watu, hata nda post leo naambia watu tumfanya fike 200. Yeah. Apart from you telling Trudy. He's a go-getter. Trudy hata niko hoe. Hata nini fanyike. She's thirsty. She's hungry for news. For content and to push music, comedy, politics. Yani she's always zile siku nilikuwa naenda kama maandamano, Trudy ndiye alikuwa wa kwanza. Alikuwa wa kwanza kufika hapo. Yes, so I commend her for being a journalist. Trudy ni kama wale watu wa CNN wanakuanga kwa wao. Wale wanasemanga I'm here in Israel between the Palestine and the Israel. Yeah. Oh my goodness, when the bullets bullets zinapita. Oh my, that's a bomb. Yeah? Ni wale watu wanakuanga hapo yani ma bullets zinapita hivi na report, yeah? So I endelee tu hivyo. This is my message to all content creators, whether you have a phone or a camera, whether uko na lapel ama microphone. Right now in 2024, the new media is online media. Unaona kitu kinafanyikia Standard Group. Ni kama they are closing down. Saizi hakuna mtu ana watch TV. Na hakuna mtu ameumisa watch TV for 2.5 years. Na nilizaliwa kwa Churchill, which is TV. Nobody goes home and switch on TV. Everybody is on their phone. Everybody is on TikTok. Everybody is on Instagram. Watu wako kwa simu. Right now, kila content creator, online media, YouTuber, push it. Na hii simu yako hivi. Jua tu, you are the new Citizen, you are the new KTN, you are the new NTV, because people want news hapo. Saizi Raila akitukana Ruto sahi, tutapata sahi. You don't have to go home at to switch TV. So if you're an online media, I'm a YouTuber, push it. Isha Afrika, we'll make money. Unaona leo tuko hapa juu ya, atuko hapa juu ya Citizen, tuko hapa juu ya Trudy Kitui, on your tent. So me, I'll support you, na tuko na, tunapush ile agenda ya kutaksiwa. Nakumbuka kwamba kwa tax 30%. Tukaisukuma saizi ni 5/15. Tuko from 30 to 5. Nataka itolewe, si ndio? So tulishaomba government wasitax online media mpaka wapewe laptops, wapewe ofisi na mpewe inatuangaje grants. Yeah? So that's my message to any content creators and my YouTuber. Yes. One question. Yes. Sasa hii tunaona tengeneza
Yes. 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 My inspiration for building the ark is the unpreparedness of William Ruto's government. Tumeona si wote serikali hawana plan, hawana idea, hawajui mvua itanyesha leo ama kesho. That's why people are dying. Ark yangu inaisha Wednesday. I'll invite all of you guys kukuja to launch ark kwa Athi River. Mtu asikose on Wednesday at 2. I'll send out a media invite. Inaisha Tuesday. Na launch Wednesday. Hiyo ark inaweza beba watu 213. Tutai launch mkiwa hapo muione. Na watu, hata Noah kijenga yako watu walicheka. Noah, hey. When Noah was building, people thought he was an idiot. Until it started to rain. So sayo watu wanacheka la Eriko Mundi. Inanikumbusha Noah. Si wamesema mvua haijaanza bado. Hiyo ark mtaona. It is not a punishment. God is not punishing anyone. Hakuna prayer. Hii ni government inapunish wa Kenya. Government waliambiwa 3 months ago. Hiki inafanyika the whole world. They were told by the meteorological department. Walijua. Tusiwekele Mungu. Hii ni inadequacy and preparedness and incompetency ya government. Sio Mungu, tusiwekele Mungu. Asante sana.